As you can see, hapa nimeplace everything denye tutakuwa tunanini kwa hii recipe. Niko na my mince meat. Niko na my spring onions. Unaweza tumia the red one ama the white one pia. Niko na dania ama coriander. Niko na for the spice nitumia. Niko na turmeric and curry powder. Then tuko na nyanya nimeziboil nyanya mbili na nika add my 1 tablespoon of tomato paste. We have our salt. Nilikuwa nimeboil the nyanya then nika toa hiyo ngozi ya juu then nika ponda ndio ikakuwa this then nika kama kidogo then kwa pan nimeweka mafuta kidogo kama 1 tablespoon. Then we have our bread crumbs. Hii inasaidia wa meatballs I hold. Hiyo nini? Juu tunatengeneza round nini? Tunazitengeneza into a round shape. So itaisaidia kushikana. You can use even mkatile ya kawaida. All you need to do is ukate hiyo part ya hiyo brown one. Ubakini hiyo white. Then you dip it into water. Soak it for a few minutes. Then utaitoa then you add flour. Word kwa meatballs all you can use inatumia. Yes, we continue to mix kupata hizo balls za our mince meat. Wait for a few seconds in a minute mafuta yetu kwa moto. So on this other side nitaweka my mince meat. About a tablespoon, then curry powder, one tablespoon for ya curry powder for the nini bread crumbs to take about 2 tablespoons. Like I said, unaweza tumia mkate fresh, udip kwa maji for a few minutes. Then, utaitoa uweke kwa hii mixture yetu, ama unaweza buy bread crumbs. Onions to brown. Nitagawa dania kidogo. Niweke kwa mixture. Tutakuwa tunatumia the rest baadaye. Then as you can see now, una make sure umemix. Hii nini kashikana vizuri. Everything yenye natumia, like kama utatumia bread, kama utatumia spices, everything, it all depends na watu yenye unapikia. So mimi napika supper for two. So unapikia watu wengi, spices you can use more or less depending kama unapenda. Then now unachukua nini ndogo. Una make us nini around
other side, as you can see, vitunguu zetu zimetal. So now we add our mixture. Then we need to cure this for about 5 minutes. Then by then tunafaa kuwa meatballs nishatengeneza so that we can add them. Here we have the tengeneza zote. We'll set our coriander aside for now. Yeah, we let this cook for 5 minutes. Then tutaweka our balls kwa hii mixture yetu mchuzi. Then we also have to cook for about 15 minutes. I'm back after 5 minutes, and as you can see, nilikuwa na balls ziko hapa, so nimezi add kwa our mixture. So now unaweka nyama zetu mince meat pole pole. Then itaweka maji kidogo tu because our beef needs to cook. This should cook for 15 minutes, but I'll be checking it from time to time. Nione venye inaendelea. Dakika 10 tayari zimepita, so sahi na zitan ziive to the other side. Tutaongeza maji kidogo, then tuache ipike for 5 minutes, then itakuwa ready. Meatballs zetu zimeiva, just as you can see, they look so yummy. So na baki ku garnish with our dania.
sure to try this recipe and suggest what you believe.